mpenzi mwana michezo kutoka katika bara Afrika na nje ya bara Afrika, kutoka nchini Kenya, Tanzania, Uganda na wengine wote wale sehemu mbalimbali ambao sijazitaja, yani wana michezo. Bwana, leo nimewaletea story kuhusu Victorien adebayor ambaye ni current sasa mchezaji wa RS Barkane, lakini toka ajiunga na RS Barkane inaonekana mambo yake hayakwenda sawa, kwani amekuwa akikaa bench toka aingie pale. Na kumbuko kipindi Victorien adebayor anatoka katika ile timu yake ya USD na Marini pale Niger, alikuwa ni mchezaji mmoja hatari sana na vilabu vikubwa majanti ya Simba Sports Club kutoka pale Dar es Salaam Tanzania ilikuwa ikimuinda Victorien adebayor, lakini dau lake lilikuwa kubwa sana, ndipo RS Barkane wakafanikiwa kuinasa saini ya huyo mchezaji. Lakini mpaka sasa mambo yanaonekana kwenda sivyo ndivyo,